Meinst du wo? Ey, mein Kenner. Sasa, kumbe pia uko Daro. Sasa, tukifika pale, wewe sema, tuko hapa nje tuja submit assignment, tu tunataka ku revise tupite, ndio? Ndio. Ukwani ulipata ngapi? 5%. Mimi nipata 6%. Haya tuwezi chapwa. Wewe Kena, hebu kuja hapa. What are you doing outside here? Mbona uko kwa class? Mwalimu was with Man. Man Steve Mugani na Steve ndio yule yako kwa class. Sasa I hope you have understood what I've just said there and why have you not submitted your assignment? Mwalimu also Man Steve has not submitted. You depend on Man Steve to submit? Mwalimu, where is my assignment? And what did you get in your last assignment? Mwalimu had 6, Man Steve in fact had 5. I was the top. Who told you Man Steve had 5? Man Steve had 75%. Man Steve, come and pick your paper. 75%. Go and receive your award. Thank you, Mwalimu. Yeah. Thank you. Man Steve. You can go, Man Steve. Let me deal with this one. Man Steve.